Sasa sisi kama klabu tunayafuatayo ambayo tunataka tuyazungumzie kuhusiana sakata hili. Moja ni kwamba kitendo cha kamati ile kushindwa kufanya maamuzi kwa siku tatu kwa jambo ambalo ni rahisi tu lakini utaratibu, inatilia shaka weledi na uwezo wa ile kamati. Ina maana ilikuwa na vitu vingi nje ya taratibu. Kwa sisi kama klabu jambo hilo halijatufurahisha, kwamba jambo ambalo lilikuwa la kuchukua dakika 10 tu kufuata kanuni na taratibu limechukua siku tatu wanabaika, wanahangaika. Aidha tunahisi aidha hawana uwezo ule au walikuwa wanapata mashinikizo nje ya taaluma yao. Lakini la pili, tunalaumu TFF. Huwezi kuunda kamati ya haki za wachezaji kukuwa na kiongozi wa klabu ndani ya ile kamati. Hiyo jambo halipo. Kutakuwa na conflict of interest, kwa sababu haiwezekani kiongozi wa klabu anakuwa tena mjumbe wa kamati ile yenye maamuzi. Sasa huo ni ubovu na hiyo ni kasoro kubwa ya nini? Ya TFF. Kwa hiyo lazima TFF na yenyewe ijitathmini. Unapounda kamati uwe transparent, uwe fair. Hasa wanaunda kamati kienyeji, matokeo yake ndio hiyo saga inakuwa litachukua siku tatu. Almost miezi miwili jambo dogo kama lile, kwa sababu walichagua watu ambao aidha wana conflict. Kama nilivyosema mfano rais tunyi mnafahamu, mtu ni kiongozi wa klabu. Hapa naingia pale kwenye kamati ya kuangalia hizo kesi itakwendaje. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tunashauri TFF wafanye mabadiliko, wajitathmini wenyewe, waangalie kwamba je, hizi kamati za unda zina haki kweli? Na je, composition ya wale watu kweli watatenda haki? Sasa ni jambo tutadhani kama klabu sisi lazima likemewe na nini kama waandishi mtusaidie. Lakini jambo jingine ni kwamba sisi kama Yanga kuna mambo mengi pale ambayo klabu ya Yanga ikipeleka hayafanyiwi kazi, na hii sio mara ya kwanza, kwa mwaka jana, mwaka huu. Mfano rais tu, baada ile clip ya Morrison, baada ya mechi ya 8 ambayo tulishinda goli moja, ile kijana alizungumza kwamba alishawishiwa akapewa pesa kwa lengo la kwenda ajiunge nao. Sasa vitu kama vile tulipeleka TFF kwa maandishi na ushahidi toka tarehe 15 mwezi wa 6 mpaka leo, ile shauri halijasikilizwa. Yamekuja kusikilizwa masuala ya baadaye ya Morrison ambayo yana interest ya baadhi ya watu, kwamba lile lianze ile ambayo tulipeleka la ushahidi la rushwa alikuzungumzwa. Sasa tunaambia TFF pia, haki kichelewa mno unasababisha mashaka mengi na inapunguza imani ya wanachama wake kwa TFF, kwamba inakuwaje kunakuwa na double standards. Swala linalomhusu mtu mmoja pande moja linapewa kipaumbele, swala linalohusu klabu nyingine linatupa pembeni. Sasa hiyo jambo sisi na kama klabu hatufurahishwi nalo. Lakini jambo la tatu ni masuala ya jambo jingine ni kwamba wakati wa kesi ile ya kwanza hii ya Morrison, wakati nasikilizwa kwenye kutoa ushahidi kule kwenye kamati, mwanasheria wa TFF alitamka kwamba mbona Morrison pesa hiyo ya Yanga alishairudisha? Sasa kaulizwa, wewe pesa ya Yanga kama ilirudi ulijuaje? Kwa hiyo tayari kuta kama mwanasheria yule wa TFF alikuwa tayari kwa upande mmoja, anaitetea klabu nyingine ambayo mchezaji anamhitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, alipoangalia ile mkataba pia akasema sahihi ya kwangu sio yenyewe. Sasa mimi najiuliza, sahihi ya kwangu alijuaje kwamba hii sahihi ya mwenyekiti wa Yanga sio yenyewe? Kwa hiyo nakuta ndani watumishi ya wajili wa TFF na wenyewe wako biased. Na hilo likiendelea, haki isipotendeka, amani ya mpira itakuwa haipo. Na hakuna jambo baya ambalo linaudhi watu kama mtu aone kwamba haki yake inadhulumiwa na waajiriwa wa taasisi. Na jingine ni kwamba baada ya Morrison kuanza kupewa pesa na timu ya upande wa pili na kutoa zile clip, amekuwa hashiriki tena vizuri kwenye klabu. Hasa maana yake nini? Ni kwamba kulikuwa na match fixing na wale walikuwa wanampatia pesa. Kwa sababu baada ya kwanza kupewa zile pesa na kushawishiwa na katoa ushahidi ya participation ya Morrison kwetu kama iko chini. Mbona mechi ya mwisho ile ya mwisho ya goli 4-1 kama alikuwa tupo uwanjani. Kwa hiyo tayari taratibu za kufix matokeo zilifanywa na upande wa pili. Kwa hiyo pamoja na sisi kupeleka ile clip TFF, wamenyamaza pengine kwa interest ambayo wanaijua, lakini kikubwa ni kwamba sisi hatufurahishi kama klabu. Na mwisho ambao amezungumzia hapa na sheria jingine ni kwamba amesign wakati akijua kwamba bado ana kesi. Lakini mbaya zaidi, amesign na kumshukuru mmoja wa wajumbe wa kamati ya haki
iliyotoa hukumu ijusi kwamba asante fulani, asante fulani. Sasa kweli hapa kuna mpira au kuna mambo ya kipuzi tu? Eh? Haiwezekani, haiwezekani una kesi, una sign, unamtaja kiongozi ambaye tayari wewe kiongozi ni mjumbe wa kamati ambaye inatoa haki na kesi ile haijaisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mchezaji aliambiwa vyovyote itakavyokuwa wewe sign, sisi ndio timu fulani. Na kama ambavyo wenyewe wanajisifia kwamba wao ni serikali. Sasa si atuamini kama wao ni serikali. Unajua kwamba yani ni mambo ya kujisifia tu. Kila mtu yuko chini ya serikali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba huyu mchezaji performance yake ilipungua kwa sababu alikuwa na match fixing. Labda alimwambia kwamba sicheze la kwanza, lakini la pili kitendo cha kusaini na kumshukuru mjumbe wa kamati hii ambaye anakuja kutoa maamuzi juzi ni jambo la aibu na ni fedheha kwa TFF. Sasa hayo lazima watizame. Na sisi kama alivyozungumza mwanasheria hapa, hii ili kutufedhesha sisi kama viongozi. Hukumu ile na hao waliosaidia ile hukumu walikuwa na malengo mawili makubwa kwa maoni yangu. Kwanza kuonesha kwamba sisi viongozi wa Yanga ni wababaishaji, lakini pia mdhamini wetu GSM ni mbabaishaji. Sasa sisi tunawaambia sisi ni viongozi makini. Niko hapa, niko na wenzangu, tuna uhakika, tuna akili timamu, tunajua tunachokifanya na mdhamini wetu ana akili timamu. Kwa hiyo dhamira yao ile kwamba wafanye haya ili sisi tuonekane tufanye kama viongozi, lakini pia mdhamini wetu aonekane naye hafai kusudi atoke, tunawaambia tupo, yupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo la mwisho ni kwamba mpira wa Tanzania ili ukue, tuache mambo ya ubabaishaji, tufate tu taratibu na kanuni. Kama kile kitu kifuatwa tutakwenda mbele, lakini haina sababu tu ya kuwa na mambo mengi ya ujanja ujanja ndio haya tutakufikia hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni vurugu na inaleta taharuki bila sababu. Watu wamekaa siku nne hapa na tension tu, kila inji zima Morrison. Ni kwa sababu sisi kama TFF na vyombo vyake hatutendi haki, hatufanyi trendi haki kwa wakati, hatutoe maamuzi kwa wakati. Lakini kama tusipojirekebisha, hii hali ya msimu ujao itaendelea na itasati president mbaya kwamba kwa Tanzania wewe fanya lolote, tukishakuwa na uwezo fulani, utakushakuwa na mtandao, unafanya chochote, sheria haitizamwi. Kwa sisi we are not happy, na tunadhani kwamba message yetu kwa TFF ni kwamba lazima isimamie haki. Na la pili, wanapounda kamati zao wahakikishe wanaleta watu ambao credible, sio watu wa kuokota tu au mtu ambaye kwenye klabu nyingine. Haitatusaidia tuwe na watu ambao wako makini, watu wa mpira. Najua haiwezekani kwenye kamati zote zile kwenye mpira wa nchi ukakosa mtu wa Simba naye. It goes without saying. Lakini basi watu ambao wako clean. Mtu ambaye yuko kwenye, mimi siwezi kuwa kiongozi wa Yanga leo afu niko kamati ya hadhi ya wachezaji, itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo tuwachague watu ambao wana sifa. Tanzania na watu wengi sana ambao wamecheza mpira, wameongoza mpira, wako credible, wako clean. Hata kwa ni mtu wa upande huu akaka tenda haki upande mwingine, hata kwa upande huu katenda haki wapi? Hao watu tunao. Lakini tunapochukua watu ambao tayari unajua kabisa hawezi kugeuka huyu wala afati yake, tutapoteza. Na mpira ni kama dini au zaidi ya dini, mtu akishapenda kitu